mimi nataka niwahakikishie, kama palikuwa na mambo mabaya mabaya nyuma, natamka kwenu kwamba nimewasamehe ninyi wakandarasi. Ili kusudi tukaanze ukurasa mpya. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kuna uma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine, nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu. Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa Januari Makamba pamoja na Ngeleja. Waliomba msamaha, wakanigusa, nikasema hawa ni vijana, wamekosea na wamekiri makosa yao. I should forgive them. Na niliwasamehe na kusahau. Kwa hiyo swala la kusamehe ni muhimu hata katika kazi zenu. Kwamba mtu hata akikuudhi namna gani, hata akikutukana namna gani, hata akifanya kazi yako vibaya, kama anaweza akaja na akaomba msamaha, sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tuyaishi na tuishi ule upendo wa kweli wa Mungu katika kusameheana.